We are still on course. Bado tunafanya exploration. Tunajaribu kutafuta pesa na tumeweza kupata kwa sababu very soon we will get that partnership, private partnership ya kuweza kujenga pipeline na accessories zake zote kutoa mafuta ya Turkana mpaka kule Lamu. Sio kazi rahisi. Bado African oil, bado talo watarudi. Tuweze kujaribu hiyo bore, hiyo wells. Mfereji kama 300. Bado tunatafuta mafuta. Turkana North, Turkana Central. Bado kazi inaendelea. Ili tupate mafuta ya kutosha, tuweze kuweka kwa pipeline, iende all the way to commercialize. Hii juzi nimepata kidogo haitoshi. Lakini kuifanya commercial, mpaka tupate mafuta ya kutosha. Tulikuwa tunafanya 2,000 barrels per day, lakini sasa tunataka 80,000 barrels kwa siku moja, ili tuweze kuweka hiyo mafuta iingie kwa meli kule through a pipeline, na Kenya aanze kupata faida. Tangu uchimbaji ya mafuta ipatikane Turkana, na ilileta matumaini makubwa Turkana na Kenya mzima kuwa katika nchi ambazo zinauza mafuta, na tukajua kwamba Kenya yetu imetajirika kwa sababu madini haya muhimu yamepatikana Turkana. Kwa sababu ya disaster ambayo ilisumbua mradi mzima na hata kufunga katika mradi ya mafuta talo kuondoka, imetufilisisha Waturkana sana, kwa sababu wengi wetu tulikuwa wamepata ajira na matumaini yetu yamedidimia, kwa sababu tulikuwa na matumaini kwamba hii mafuta ifike kwa soko kwa wakati na mauzo yake yalete faida katika nchi na ilete kwa Waturkana na nchi mzima Kenya. Kupatikana tu Turkana, lakini ni rasilimali ya nchi yetu. Kwa hivyo tungeomba serikali iharakishe sana uchimbaji ya mafuta ili sisi kama Waturkana tuopate ajira na vibarua kusalisha uchumi na kusalisha kutengeneza kuinua maisha ya Waturkana na ya Wakenya ambaye wote wamo hapa. Kwa hivyo COVID na disaster mingine ya barabara na kadhalika katika imeweza kutudimisha matumaini yetu. Warejeshe hii mradi, hata kama itakuwa ni faces ndogo ndogo, watu waanze kufanya kazi na kuendelea maisha ya kawaida. Hata kama soko ya talo ilianguka, CEO akapotea akajiusulu, lakini lazima kazi iendelee, kwa sababu shamba iko ya mafuta ambayo inafuna mafuta, iende kwa soko alafu wa Kenya wapate faida. Manake hii ni rasilimali ya nchi na inatakana ifaidishe jamii na ifaidishe nchi kwa jumla. Send them back.